Akasema pana ile mbaye ilitolewa na bwana Chebukati ni uongo. Tumesema bwana. Sasa fungua saba. Fungua saba tujue kitu gani iko ndani yako. Hapo ndio kusema na maana yetu tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Ili ukweli julikani. Ndio nimwambia bwana Ruto kama wewe unajuta unajiringa ati wewe ulishinda utalinyorosha sisi fungua saba. Fungua saba bwana unagopa ya nini? Fungua tu. Tuone kama ulishinda tutasalimu wewe. Lakini sasa maneno yametokea ambayo hayakuwepo wakati ile. Katika mahakama tuliuliza mahakama fungueni saba walikataa. Paka sasa. Hiyo ndio sababu tunasema fungua saba. Sio? Tumesema tunaandamana kesho. Mambo ya kwanza ni gharama ya maisha. Imepanda sana. Bei ya unga. Bei ya mafuta. Bei ya sukari. Karo ya shule. Na kadhalika. Sio? Sawa sawa. Sawa sawa. Sio? Pili, tumesema ni mambo ya saba. Tatu ni mambo ya wale wanachama wa ile tume ya uchaguzi wanne ambao walisema la wakafutwa kazi. Nasema wao warudishwe tena kwa kazi. Unakubaliana na sisi? Unakubaliana na sisi? Na Mungu tayari kuungana na sisi kesho? Roshio. Wangapi wako tayari kuungana na sisi? Nione mkono hapa. Kwa hivyo msiogope hii vitisho ya bwana Kombe. Hiyo anabweka tu. Anabweka. Hiyo yake ni kama kunyamba kwa punda. Sawa. Kwa sisi tumesema tutaendelea mbele. Wapende wasi. Wapende wasi. Oji ni waoga. Ni waoga. Nyama kima mtakuja. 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 Angepe mtakuja wani mikono hapa. Asanteni sana. Asanteni sana.